Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein. Mjadala wetu wakati huu tunaangalia ni kwa nini rais wa Marekani Donald Trump alifikia hatua ya kuzuia mlango wa bahari wa Hormuz kwamba zisipite meli kuelekea nchini Iran kwenda kuchukua mafuta na gesi ama kutoka Iran kuelekea mataifa mengine, hata bila kuangalia bendera ya nchi gani ambayo inapita katika eneo hilo. Rais huyo wa Marekani Donald Trump mnamo siku ya Jumatatu aliandika kupitia ukurasa wake wa Truth Social akisema kwamba meli zinazoingia au kutoka nchi zingine hazitoruhusiwa kupita katika mlango wa bahari wa Hormuz, njia muhimu ya maji ambayo Iran ilifunga kutokana na mashambulizi ya Marekani na Israel. Hata hivyo, rais huyo wa Marekani katika chapisho lake kwenye Truth Social mnamo Jumapili alisema kwamba Marekani itaanza kuzuia meli zote zinazoingia au kutoka kwenye mlango huo wa Hormuz. Pia nimewaagiza wanamaji wetu kutafuta na kuizuia kila meli katika maji ya kimataifa ambayo imelipa ushuru kwa Iran. Hakuna mtu anayelipa ushuru haramu atakayepita salama katika eneo hilo la bahari, Trump aliandika, akiongeza kuwa Marekani pia itaanza kuharibu mabomu iliyosema Iran imeyaweka kwenye eneo hilo la mlango wa bahari wa Hormuz. Sasa tutazame nini ambacho rais wa Marekani amekikusudia. Rais huyo wa Marekani amekusudia karibia mambo mawili. Wakati anazungumzia juu ya kuzingira mlango wa bahari wa Hormuz, alitaja kwamba ni kwa sababu wa Iran katika mazungumzo ya awali walikataa mpango wao wa nyuklia, kwa maana hawataki kuacha mpango huo wa nyuklia. Katika chapisho hilo la Truth Social siku ya Jumapili, rais huyo wa Marekani Donald Trump alisema Marekani itaanza kuzuia meli zote zinazoingia au kutoka kwenye mlango huo wa Hormuz, huku akisema kwamba ni kwa sababu tu wa Iran wamekataa kuachana na mpango wa nyuklia. Jambo kubwa ambalo watu wengi wamekuwa kilijadili ni uhusiano uliopo kati ya kuacha suala la nyuklia na yeye kuzuia mlango wa bahari wa Hormuz, ambapo asilimia 20 hadi 25 ya mafuta hutoka katika eneo hilo la Mashariki ya Kati kupitia mlango wa bahari wa Hormuz. Lakini kimsingi rais wa Marekani bwana Donald Trump alikuwa na nia ya kuzuia Iran isipate mapato, lakini pia wakati ambapo ataenda kuishambulia kwa mara nyingine tena, iliwe ni taifa ambalo halina fedha yoyote wala halina uwezo wa kupambana kwa mara nyingine tena, kwa sababu anaamini vita vinategemea sana rasilimali za kifedha. Kadhalika, rais huyo wa Marekani amekuwa na kisasi dhidi ya watu wa Magharibi. Wa Magharibi wamekataa kumunga mkono katika vita vyake nchini Iran. Wa Magharibi wa NATO walisema kwamba wakati rais huyo anaandaa vita hivyo hakuwashirikisha, na hivyo hawakuwa na sababu ya kuendelea kumunga mkono katika vita hivi. Kadhalika, alitengeneza mtego mwingine kwa wa Magharibi wa NATO juu ya mlango wa bahari wa Hormuz kwamba waende wakaufungue, lakini walikataa, na hatimaye rais huyo wa Marekani ambaye aliruhusu Iran kuendelea kuuza mafuta na kupata fedha kwa wingi kutokana na mafuta yake, ni yeye pia ambaye aliagiza kwamba jeshi la CENTCOM la Marekani ambalo lipo Mashariki ya Kati linapaswa kuzingira mlango wa bahari wa Hormuz, na hapa ilikuwa ni kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa zile nchi za NATO ambazo hazikutaka kumpa msaada. Uingereza awali ilikubali kwamba itaenda kutegua mabomu ya baharini, lakini baadaye hawakukubaliana na mpango huo, na waziri mkuu Keir Starmer alisema hawezi kwenda kupambana katika vita dhidi ya Iran. Hii ni baada ya Iran kutoa tamko kwamba watafanya mashambulizi mazito sana ya baharini, ambayo rais wa Marekani aliwaaminisha NATO kwamba tayari alishamaliza kazi na kuliyumbisha kwa kiasi kikubwa jeshi la majini la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Trump alisema Mwirani yeyote atakayetufyatulia risasi au kufyatua meli zingine atapelekwa jehanamu, aliendelea rais huyo kupitia ukurasa wake wa Truth Social. Aliongeza katika chapisho jingine kwamba Iran iliahidi kufungua mlango wa bahari wa Hormuz na kwa makusudi wameshindwa kufanya hivyo. Kitabu cha mwongozo cha mwaka 2022 cha kamandi ya jeshi la wanamaji la Marekani kuhusu sheria ya juu ya operesheni za majini kinafafanua kizuizi kama operesheni ya kuzuia meli au ndege za mataifa yote adui na wasioegemea upande wowote kuingia au kutoka bandari, viwanja vya ndege au maeneo ya pwani yaliyoainishwa ambayo yanamilikiwa au yanakaliwa au yako chini ya udhibiti wa nchi adui. Katika chapisho kupitia ukurasa wa X, kamandi kuu ya Marekani CENTCOM imesema vikosi vyake vitaanza utekelezaji wa agizo hilo mnamo Jumatatu, na inadaiwa kwamba agizo hilo lilianza kutekelezwa licha ya baadhi ya meli zikipita katika eneo hilo la mlango wa bahari wa Hormuz.
Meli karibia 4 kutoka nchini Iran zimepita kuanzia Jumatatu, ambapo agizo hilo lilianza kutekelezwa, pamoja na Jumanne ambapo jioni yake meli ya Wachina nayo pia ilipita katika eneo hilo la mlango wa Hormuz. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment. Kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kufahamu mengi yanayojiri duniani.